So tumesema leo kifungu chetu ambacho kitatuelekeza ni nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, hata wakupenda maisha yao hadi kufa. Unanipata? Yani damu ya mwanakondoo imeandikwa kwenye Biblia, malaika Mikaeli akamshinda yule joka na malaika zake. Na sisi kwa msaada wa Bwana tutashinda wachawi na wasaidizi wao. Na sisi kwa msaada wa Bwana tutashinda kamba za mauti. Na sisi kwa msaada wa Bwana tutazima makani ya simba. Na sisi kwa msaada wa Bwana tutapiga makali ya upanga. Na sisi kwa msaada wa Bwana tutavuka mto Jordan wa maisha yetu, tutakanyaga ni kama nchi kavu. Na sisi kwa msaada wa Bwana ule ukuta wa magonjwa tutauvunja vunja. Ule ukuta uliotengenezwa mbele yako tutauharibu kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, hata kupenda maisha yao hadi kufa. Sisi ushuhuda wetu ya kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Sisi ushuhuda wetu ya kuwa ushuhuda wetu nini? Sisi ndio wenye silaha za Bwana za vita. Sisi ushuhuda wetu nini? Tunayaweza yote kupitia Kristo yule atutiaye nguvu. Kama watu wako tayari waseme niko tayari. Nataka tuanze kujitakasa. Nataka tuombe msamaha kwa Mungu. Kama nataka tutubu kwa dhambi zetu, tutakase anga zetu, tutakase roho zetu, tutakase nafsi zetu, tutakase akili yetu, tujitakase sote as a congregation, tujitakase sote. Tunataka kuingia vitani. Leo ni siku ya vita. Leo tunahubiri kidogo tu. Leo ni siku ya vita. Naona watu wako tayari. Naona watu wako tayari waiting. Naona watu wako tayari. Sema Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako leo na wakati huu. Tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Tunajitakasa kwa damu ya Yesu. Anza kujitakasa. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Sema najitakasa kwa damu ya Yesu. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase. Sema naomba msamaha kwa yale ambayo nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Omba msamaha kwa Bwana. Omba msamaha kwa Bwana. Ukijitakasa nafsi, ukijitakasa roho, ukijitakasa mwili, jitakase kuanzia kwa utosi mpaka kwenye uwayo. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa. Mbona sioni watu kijitakasa? Jitakase kwa damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase kwa damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase kwa damu ya Yesu. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Baba, natubu dhambi zangu kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Namtakasa mtoto wangu. Najitakasa nafsi. Najitakasa akili. Najitakasa mwili kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase kwa damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. I cover myself by the blood of Jesus. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa 2 more minutes ujitakase. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Alafu ukijitakasa, takasa pia anga yako. Sema naitakasa anga yangu kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Naitakasa bahari, naitakasa inchi, naitakasa anga kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka hizo ndio milki zako. Jitakase. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Hakika kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Wewe jitakase ukiomba msamaha. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuingie vitani. Tutaanza kwanza na kukata vifungo vya nafsi. Tutakata vifungo vya nafsi, tutakata vifungo vya roho, tutakata vifungo vya akili. Enyi wa Galatia, ni nani aliyewaroga? Leo kuna vifungo vimenasa akili. Kuna vifungo, ule mkuu wa ulimwengu amepofusha fikra yao wasipate kuamini. Kuna watu wamenaswa akili zimefungwa. Kuna watu wamenaswa kwenye mwili wamefungwa kwenye magonjwa. Kuna watu wamenaswa nafsi zimefungwa. Wakuliwa ataliwa, adui zako watafungwa. Aliyekuja kukuteka nyara naye atatekwa. Aliyekuja kukuwinda naye tutamwinda, tutampasua. Sema kwa damu ya mwanakondoo. Nataka watu waanze kuvaa mamlaka. Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Vaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Vaa mamlaka. Sema na vaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Na vaa silaha za Bwana za vita. Na vaa silaha za Bwana za vita. Vaa mamlaka ukivaa silaha za Bwana za vita. Vaa silaha za Bwana za vita. Vaa silaha za Bwana za vita. Mungu ni hodari wa vita. Vaa silaha za Bwana za vita. Unavaaje? Sema na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Na vaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Na vaa silaha za Bwana za vita. Na vaa chepeo la wokovu. Na vaa upanga wa rohoni ambao ni neno
neno la Bwana, na vaa silaha za Bwana za vita, vaa silaha za Bwana za vita, vaa silaha za Bwana za vita. Nataka tuanze kupiga vifungo vyote vya nafsi, na unavunja vifungo vyote vya rohoni kwa damu ya mwana kondoo. Alafu ukivunja vifungo pia unavunja madhabahu kwa damu ya Yesu. Vaa mamlaka ukivaa silaha, vaa mamlaka ukivaa silaha, vaa mamlaka ukivaa silaha. Nataka tupasue kila kifungo kwa damu ya mwana kondoo na uwezo wa Mungu. Leo unaanza kwa watu wamevaa silaha. Kama umevaa silaha sema nimevaa silaha, nimevaa silaha. Leo sitaki kuacha mtu nyuma. Leo tunaenda kama timu, tunasonga kama timu, tunasonga pamoja kama vile Wanaisraeli walivyosonga pamoja. Leo tunasonga pamoja, tukikata vifungo vya roho, tunakata vifungo vya nafsi, tunaharibu madhabahu kwa damu ya mwana kondoo. Alafu tunavunja vifungo vya akili kwa damu ya mwana kondoo. Maana ule mkuu wa ulimwengu amepofusha fikra zao ili wasiweze kuamini. Hatujakombolewa kwa vitu vinavyoharibika kama dhahabu na fedha, bali tumekombolewa kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, ambayo kwayo tunalia Abba Father, ambayo kwayo tunalia sisi ni washindi. Ile dhambi ya kupitilizwa kutoka kizazi mpaka kizazi, leo tutaikatakata. Kuna dhambi, kuna mamlaka fulani ya giza yamekufuata yakakufunga, leo tutapiga kila kifungo. Ndio maana Biblia inasema kila nira italegezwa kwa mafuta. Vaa silaha kwa Bwana, vaa silaha. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, navaa silaha za Bwana za vita. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Vifungo vyote vya nafsi na vikatakata kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu yote ya vifungo na vipasua kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu yote iliyonifunga akili nisiweze kufikiria, na ipasua kwa damu ya mwana kondoo. Kafara iliyotolewa kwenye madhabahu na iharibu kwa damu ya mwana kondoo. Anza kuomba hivyo sasa. Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Vifungo vyote vya nafsi na vikatakata kwa damu ya mwana kondoo. Hizo kamba hizo zinaifunga na zikatakata kwa damu ya Yesu. Hizo madhabahu iliyosimama na ziharibu kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu ya vifungo vya akili na vunja kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu ya vifungo vya mwili na zipasua kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu ya vifungo vya magonjwa na ziharibu kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu ya vifungo vya umaskini na zivunja kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu ya vifungo vya nafsi na ziharibu kwa damu ya mwana kondoo. Anza kuomba hivyo sasa, usiogope. Anza kuomba kwa damu ya mwana kondoo. Anza kuomba. Hizo ndio njia ambazo shetani anatumia. Anakufunga nafsi, anakufunga akili, anakufunga roho, anakufunga mwili ili usiweze kuamini. Enyi wa Galatia, ni nani aliyewaroga ili msiweze kuamini? Leo kwa damu ya mwana kondoo, vunja kwa damu ya mwana kondoo. Unaombaje? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Kifungo chote kilichonifunga mimi nisisonge mbele kwenye maisha, na kikatakata kwa damu ya mwana kondoo, na kifyeka kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu iliyosimama ya vifungo na iharibu kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu ya magonjwa na ivunja kwa damu ya Yesu. Madhabahu iliyokuja kunifunga na ikatakata kwa damu ya mwana kondoo. Anza kukata vifungo vya akili, anza kukata vifungo vya nafsi, anza kukata kwa damu ya mwana kondoo. Kata vifungo vya akili, vifungo vya mashetani, vifungo vya magonjwa. Vunja kwa damu ya mwana kondoo. Pasua kwa damu ya Yesu. Zipasue kwa damu ya mwana kondoo, maana umevaa silaha za Bwana za vita. Mungu ni Mungu wa vita, jina lake ni Yehova. Vunja kila kifungo iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Kifungo cha magonjwa pasua, kifungo cha kufunga vunja kwa damu ya mwana kondoo. Vunja vifungo kwa damu ya Yesu. Vunja usiogope. Vunja kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa shindana na Bwana atapondo. Anza kuponda vifungo vya nafsi na kuponda vifungo vya akili na kupasua vifungo vilivyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, na vivunja kwa damu ya mwana kondoo. Vifungo vya akili na zipasua kwa damu ya Yesu. Anza kupasua kwa damu. Achilia moto wa damu ya mwana kondoo. Achilia moto wa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vunja usiogope. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwana kondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja. Maana mchana umesonga sana. Leo tunavua mavazi ya giza, tunavaa silaha za nuru kwa damu ya mwana kondoo. Umevaa silaha za Bwana. Vunja kila kifungo. Sema sasa, kifungo chochote kilichotengenezwa kwenye ulimwengu roho, kifungo cha nafsi, kifungo cha akili, kifungo cha mwili, kifungo cha umaskini, mashetani yaliyoingia ndani yangu yakanifunga, leo nazipasua, leo nazivunja, leo naziharibu kwa damu ya mwana kondoo.
mwanakondoo, naziteketeza kwa jina la Yesu, nazifyeka, nazikatakata, nazichana chana kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka Samsoni alipofungwa na watu wao, alipofungwa na vifungo na zile kamba 7, alizichana chana, akazipasua pasua, akaziangamiza, akavunja vunja makani ya simba. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Kifungo cha akili pasua, kifungo cha macho pasua, kifungo kilicholetwa kwenye ulimwengu wa roho, mashetani yameingia ndani yako akakufunga, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja in the name of Jesus. Vunja hizo kamba za mauti. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, haribu kwa damu ya Yesu. Pasua, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. In 2 minutes nataka useme, navunja kila kamba ya mauti, navunja kila kifungo cha akili navunja, kifungo cha macho navunja, kifungo cha mikono navunja, kifungo cha magonjwa na haribu kwa damu ya mwanakondoo. Kifungo cha mwili navunja. Amenifunga nisipate mchumba, amemfunga nisikuwe tajiri, amenifunga kwenye maskini, na pasua kwa damu ya mwanakondoo, na haribu kwa jina la Yesu Kristo. Navunja, maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Hiyo nira, hiyo kamba, na yaribu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kamba, vunja kila kifungo kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. In 1 minute nataka mvunja, alafu mimi pia nitawasaidia kuziharibu, alafu pia mimi nitawasaidia kuvunja laana zote kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Watu hawa wamekusanyika kwa jina lako Baba, wamekusanya zile vifungo vya nafsi, na vikatakata vifungo vya akili, na vipasua vifungo vya macho, na viharibu kwa damu ya mwanakondoo. Vifungo vya magonjwa naziteketeza, zile nira iliyotengenezwa juu ya watu hawa naziharibu kwa damu ya mwanakondoo, nazichana kwa damu ya Yesu, nazikata vifungo vya akili, nazipasua vifungo vya nafsi, nazipasua vifungo vya magonjwa, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo, nazifyeka. Imeandikwa, na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Na mimi nashinda vifungo waliotengeneza kwenye ulimwengu roho juu ya watu hawa, nazichana, naziharibu, nazifyeka, nazivunja, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya upako ya damu ya mwanakondoo. Nakata kila kifungo cha akili, nakata kila kifungo cha magonjwa, nakata kila kifungo cha nafsi, kila kifungo cha ufukara, nakata kila kifungo cha kuzuia ndoa, nakata kila kifungo kwa damu ya mwanakondoo. Kifungo cha udhaifu na ikatakata, kifungo cha magonjwa na zipasua, kifungo iliyotengenezwa kwenye ulimwengu roho, kila mafundo ya kichawi na yapasua, kila kifungo kwenye ulimwengu roho aliyefunga mafundo na yateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, kila nira italegezwa kwa mafuta. Nalegeza hiyo nira ya kamba ya mauti, nalegeza hiyo nira kamba ya magonjwa, nalegeza hiyo nira iliyofungwa watu hao. Maana watu hao ndio tulibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wala hakuna aitaye wala hakuna okoe aliye kwenye magereza. Na kata hizo kamba za magonjwa kwenye magereza ya kishetani, na kata hizo kamba za magonjwa iliyotengenezwa kwenye ulimwengu roho, nazifyeka, naziharibu, naziteketeza, nazo zinakuwa kama makapi. Na wafuata waliowafunga wachawi, waganga, na wafuata na wapiga, nikivunja kila madhabahu ya giza, nikivunja kila madhabahu ya magonjwa, nikivunja kila madhabahu ya vifungo, nikipasua kila madhabahu ya vifungo vya akili. Natangaza uhuru wao leo, natangaza kuachiliwa kwao, natangaza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Endelea kuvunja, endelea kupasua. Kifungo cha akili pasuka, kifungo cha moto pasuka, kifungo cha kuiba nyota pasuka, kifungo cha magonjwa pasuka, kifungo iliyotengenezwa juu yangu. Unaomba aje sasa? Sema, kifungo chochote iliyotengenezwa kwenye ulimwengu roho ili niangamia mimi, na ikatakata kwa damu ya mwanakondoo, na ikata kwa damu ya Yesu, na ivunja na iharibu kwa damu ya mwanakondoo. Kifungo cha nafsi, kifungo cha kuzimu iliyotengenezwa na baba, iliyotengenezwa na nyanya, iliyotengenezwa na mkuu wa ukoo, na kifuata na kikatakata kwa damu ya mwanakondoo. Maana mimi ni kiumbe huru, mimi ni mmiliki wa Bwana, mimi ni masihi wa Bwana. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja
vunja. Nataka sasa tuharibu ngome ya adui na tuvunje kila madhabahu ambayo ametengeneza juu yako, kila madhabahu ambayo ametengeneza juu ya watoto wako, kila madhabahu ambayo ametengeneza juu ya biashara yako, kila madhabahu ambayo ametengeneza kwenye ulimwengu roho. Alafu tutavunja tukiteketeza kafara ya madhabahu, tutapasua tukiharibu maagano ya madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Kama mko tayari kuvunja madhabahu, nataka mseme tuko tayari kuvunja madhabahu. Leo tunaenda na wakati, tunazigawanya 5 minutes ya kuvunja. Tunaomba kwa ufanisi, tunaomba kama wana wa Mungu. Kama uko tayari kuvunja madhabahu na kuvunja maagano na kuvunja covenant of darkness, sema kwa damu. Naona Kalichia koredi, naona watu koredi, naona Malemba koredi. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Nimepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Madhabahu zote iliyotengenezwa kuzimu juu yangu, madhabahu yote iliyotengenezwa juu ya mtoto wangu, madhabahu ya udhaifu, na ya saga na ya vunja na ya teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Na achilia mawe kwenye ulimwengu roho, na vunja kila madhabahu ya udhaifu, na vunja kila madhabahu ya wachawi, na pasua kafara ya madhabahu, na haribu ile ngome ya madhabahu, na vunja maagano ya madhabahu. Anza kuvunja hivyo, anza kuharibu. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote yaliyotengenezwa kuzimu juu yangu, madhabahu yote yaliyotengenezwa juu ya watoto wangu, madhabahu yote iliyotengenezwa na babu ukoo, na isaga na ivunja na iharibu kwa damu ya mwanakondoo. Kafara zao walizotoa tangu ile siku walipotengeneza madhabahu, na iteketeza hiyo kafara ya madhabahu, na iteketeza kwa damu ya mwanakondoo, na iteketeza kwa damu ya Yesu, na ivunja kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja sasa. Sema navunja madhabahu, navunja kafara ya madhabahu, navunja magano ya madhabahu, na pasua kwa damu ya mwanakondoo. Na yaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Anza kuvunja, anza kuharibu. Na wapatie dakika 2 uvunje madhabahu, upige kafara ya madhabahu, alafu teketeze damu ya madhabahu, alafu vunje maagano yaliyotengenezwa kwenye madhabahu. Anza kuvunja, anza kuharibu, anza kupasua. Wewe ndio pasua leo, wewe ndio vunja leo. Umeitwa kwa jina lake, pasua leo, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja madhabahu, vunja kafara ya madhabahu, vunja. Bado dakika 1, nataka vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja. Unayaweza yote kupitia Kristo yule akutiaye nguvu. Unayaweza yote tena. Unaweza umaskini, unaweza ufukara katika Kristo atutiaye nguvu. Vunja. Sema navunja madhabahu, navunja kafara ya madhabahu, na haribu kwa damu ya mwanakondoo. Bado dakika 1, nawapatia dakika 1. Vunja. Kwa maneno yako utakiri, na kwa moyo wako utaamini. Imani ni bayana ya mambo yajayo, na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Leo kwa damu ya mwanakondoo, kwa imani vunja madhabahu, kwa imani vunja kafara ya madhabahu, kwa imani vunja magano kwenye madhabahu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Wewe ndio mwana wa damu, utazivunja kazi za ibilisi. Kwa ajili hiyo mwanadamu alidhihirishwa ili zivunje kazi za ibilisi. Vunja hiyo madhabahu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, endelea kuvunja, endelea kuharibu, endelea kupasua, endelea kusaga, endelea kuvunja, endelea kuharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, tunajitakasa kwa damu ya Yesu. Sisi Baba ni watu walioitwa kwa jina lako. Sisi Baba tumejikusanya kwa jina lako. Sisi Baba ndio wale wateule wa Baba. Sisi Baba ndio wapakwa mafuta Baba. Tunafanya mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo madhabahu iliyotengenezwa juu yao, na isaga madhabahu ya magonjwa, na ipasua kafara ya madhabahu, na inyamazisha hiyo damu ya madhabahu, na inyamazisha, na teketeza kafara iliyotolewa kwenye madhabahu, na ivunja kafara ya madhabahu, na piga hiyo kafara iliyotengenezwa juu ya hawa, kafara ya magonjwa, na ipasua kafara ya watoto wao, na ivunja kafara iliyotengenezwa ufukara, na ipasua kafara ya magonjwa, na iteketeza hiyo madhabahu ya ukoo yao, na ipasua mizimu ya ukoo yao, na ifunga laana ya ukoo yao, na ipasua. Imeandikwa watajikusanya kwa shauri langu, na wataanguka kwa ajili yangu. Naangusha magonjwa, naangusha madhabahu, naangusha hiyo madhabahu ya magonjwa, na ipasua hiyo madhabahu ya kulemewa, na ivunja hiyo kafara ya madhabahu, na ipasua maagano kwenye madhabahu, every covenant kwenye madhabahu, na ipasua laana kwenye madhabahu, na ipasua laana iliyotengenezwa juu ya watu hawa, na iangamiza, maana imeandikwa hakuna wezaye kumlaani ambaye Baba umembariki. Sisi ni wabarikiwa wa Bwana. Leo napasua
pasua laana za kiganga, na pasua maneno ya kichawi, na pasua maandiko yaliyotengenezwa kwenye migoro, na teketeza vitabu za wachawi, na teketeza mafundo ya wachawi, na teketeza laana, na vunja kila covenant ya madhabahu juu ya watu hawa, na pasua, na isaga ile ngome yao, na ipasua kama Jeu alivyovunja ngome ya Baali, na pasua kama Jeu alivyovunja madhabahu ya Baali, na isaga madhabahu ya wachawi, pasuka madhabahu ya ukoo, pasuka madhabahu ya vijiji, pasuka madhabahu ya ulimwengu wa giza, pasuka madhabahu ya anga ya maji, pasuka madhabahu ya anga ya bahari, pasuka kwa damu mwana kondoo na uwezo wa Mungu le, na saga hiyo madhabahu, na saga hiyo madhabahu iliyosimama juu ya watu hawa, na ipasua, na achilia moto wa damu mwana kondoo, na wakamshinda kwa damu ya Yesu na neno la ushuhuda. Nami nashinda madhabahu kwa damu mwana kondoo, hiyo madhabahu ya magonjwa na ipasua, hiyo madhabahu ya kulemewa na ipasua, hiyo madhabahu ya kuzuia ndoa na ipasua, hiyo madhabahu ya kuzuia biashara na ipasua, hiyo madhabahu na achilia mawe, na achilia radi kama alivyoachilia Samueli, na achilia radi kwenye ulimwengu roho, na achilia radi, na wafadhaisha waganga na waganguzi, na wafadhaisha. Hakika hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uganga juu ya Israeli. Sisi ndio wana Israeli wa leo, sisi ndio Yakobo leo, na imeandikwa Bwana hautamfadhaisha Yakobo leo kwa damu mwana kondoo. Mchawi aliyejipanga na madhabahu yake, na wapasua, na wafunga waganga, na wafunga wanadamu usio na mwili, na wafunga kila roho itokayo kuzimu, na iharibu, na ipasua maagano ya kichawi, na yapasua madhabahu ya kiganga, na yapasua leo kwa damu ya mwana kondoo. Pasuka, vunjika kwa damu Yesu, vunjika. Imeandikwa shindana na Bwana atapondwa kutoka mbinguni, Bwana atachilia radi. Baba, naponda hiyo madhabahu iliyosimama juu ya watu hawa, naponda hiyo madhabahu iliyosimama ya magonjwa, naponda hiyo madhabahu iliyosimama ya ufukara, naponda, na haribu madhabahu ya ukoo yao, na haribu ile mizimu ya ukoo, na ivunja mazindiko ya ukoo, na yafunga waganga ukoo, na yafunga kiti cha enzi cha ukoo, na kiharibu hiyo madhabahu na ngome, na ipasua, pasuka kwa damu ya mwana kondoo, na kusaga. Imeandikwa usifunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka. Leo na watafuna kwa meno ya shaba hiyo madhabahu, na itafuna inakuwa kama makapi, na isaga inakuwa kama mavumbi ya baharini, na isaga inakuwa kama matope ya majini, na isaga inakuwa kama mavumbi chini ya miguu yangu, na isaga hiyo madhabahu iliyosimama juu watu hawa, na isaga kwa meno ya chuma. Leo inakuwa sakafu ya kusagia ngano, inakuwa sakafu ya kusagia chuma, na isaga, nayo haitaonekana tena. Kila maagano iliyofanyika kwenye madhabahu na ipasua, na iharibu maagano ya kichawi, na ipasua mazindiko ya kichawi, na iharibu mazindiko ya kiganga, na iharibu kwa damu ya mwana kondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Endelea kupasua, endelea kuvunja maagano. Vunja kila magano ya kishetani, pasua kwa damu mwana kondoo. Vunja hiyo magano, pasua hiyo damu ya ukoo, hiyo damu iliyotolewa ya kafara. Nyamazisha hiyo damu inayonena mabaya. Baba, na nyamazisha hiyo damu ya kafara inayonena mabaya, na wakamata mashetani, majoka waliokuja kufunga watu hawa, na wakamata, na wafunga kwa damu mwana kondoo. Aliyechimba shimo, na muingiza ndani. Ule mganga aliyeleta magonjwa, na muingiza ndani. Ule adui wa barabarani aliyekuja kumfunga, na kufunga ewe adui Amaleki wa maisha yake, na kufunga Moabu wa maisha yake, na kupasua hiyo pembe ya kichawi, na ikata, na bomoa paka misingini, na bomoa madhabahu paka misingini, na vunja hiyo kafara paka misingini, na vunja maagano paka misingini. Umeanguka ewe madhabahu ya magonjwa, umeanguka ewe mchawi ulitengeneza ukuta wa magonjwa, umeanguka kwa damu ya mwana kondoo, na kudondosha kwa damu hizo, na kupiga leo, na kupasua leo. Pasuka kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu imepasuka. Endelea kuvunja, endelea kupasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Leo atatahayarika na kuaibika. Ashindana na wewe atatahayarika na kuaibika. Watenda mabaya na watesi wako walipokaribia kula nyama yako walijikwaa. Imeandikwa zile karama zao zitakuwa kitanzi juu ya shingo zao. Leo kwa damu ya mwana kondoo naamuru zile karama za magonjwa zikuwe kitanzi kwa wachawi, zile karama za kushindwa zikuwe kitanzi kwa wachawi. Ameanguka mchawi, amepasuka mchawi, amewekwa kwenye njia ya utelezi, na watuma malaika wa moto apasue magonjwa, na atuma malaika wa moto apasue
wapasue hayo mapepo magonjwa, all spiritual spells, na wapasua pete za kiganga, watoto wa kishetani na wateketeza, aliye mnyonge na asimame, maana Bwana ni hodari wa vita, Bwana ni Bwana wa vita, jina lake ni Yehova. Leo navaa mamlaka, maana imeandikwa, ni haki yetu kulipiza kisasi kwa wale watutesao. Anayemtesa watoto wako magonjwa, anayetesa watu hawa kwa kushindwa, leo nakupepeta kama ngano, nakupepeta na kuvunja, maana saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Leo ndio utimilifu wakati umefika. Ewe mgonjwa, utaamka tena, aliyelemewa atasimama tena, anayezuia na mpasua, anayezuia asipone na kufika, anayetuma mashetani yaingie ndani ya kuwe pepo udhaifu, anayetuma mashetani yaingie ndani ya kuwe pepo wa magonjwa, leo na kuamuru kwa damu ya mwanakondoo. Ewe pepo, na acha kuongea na masikio yako, naongea na masikio yako rohoni. Ewe joka uliyetumwa kaingia ndani yake, na acha kuongea na masikio yako nyama, naongea na masikio yako ya rohoni, na kuamuru kwa damu ya mwanakondoo, rudi ulikotoka, maana madhabahu yamepasuka. Imeandikwa, ukipiga mchungaji lile kundi litatayarika. Na piga wakuu wa giza, na piga wakuu wa anga, na piga wakuu wa bahari, na wafyeka maagano kwenye bahari, na yapasua maagano yaliyotengenezwa juu ya toa, na yaharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. In the name of Jesus. Endelea kupasua, endelea kuvunja, endelea kuharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuvunje ndoa za kishetani. Nataka leo tuvunje ndoa za giza. Kuna mtu amekumiliki kwenye ulimwengu roho. Unalala usiku, unaota anakuingilia kumwili. Unalala usiku, unaota amekufunga. Unapelekwa kwenye sherehe za kichawi, unapelekwa kwenye sherehe za kiganga, unapelekwa kwenye bahari. Unaota umevalishwa mavazi ya harusi. Leo kwa damu ya mwanakondoo endelea kuvunja, alafu tutavunja ndoa za kishetani, maana imeandikwa, watu wawili hawezi kutembea pamoja kama hawajakubaliana. Wewe hujakubali kutembea na ule adui, hujakubali kutembea na mume wa kiroho, hujakubali kutembea na mke wa kiroho, hujakubali kuvishwa pete za kiganga. Kwa nini leo anakuvisha pete za kichawi? Kwa nini leo anakuibia nyota? Kwa nini leo anatumia baraka zako? Kwa damu ya mwanakondoo. Kama mko tayari kuvunja ndoa za kishetani, sema niko tayari kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wamemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ukipata biashara inaanguka, ukipata mke anaanguka, ukipata kitu kinaanguka. Leo kwa damu ya mwanakondoo tunavunja ndoa za kishetani. Hatuvunji ndoa za kimungu, tunavunja ndoa za kishetani kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila ndoa ya kishetani, na mpasua miliki kwenye ulimwengu roho. Amezuia ndoa, amezuia biashara, amezuia mtaji, amezuia nisipate kazi, amezuia nisipate baraka, amenizuia, amekuja kunichelewesha. Ewe mume wa kishetani, nakata pete zako. Ewe mume wa kishetani, nateketeza makaratasi, nateketeza hizo hati miliki zako, naziangamiza mashahidi waliokuja kuhudhuria, na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Hivyo ndo unavunja ndoa za kishetani, unavunja pete za kishetani, unampasua huyo mkuu aliyekuja kufunga ndoa nao, unavunja zile pete za kishetani, unavunja hati miliki zao. Zile hati miliki ndo zile marriage certificate zao wanakupatia kwenye ulimwengu roho. Alafu unapiga makuhani wa giza, unaharibu makuhani wa anga, unavunja mashetani waliokuja kuhudhuria. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Mwanamke yoyote, mwanaume yoyote aliyenimiliki kwenye ulimwengu roho akanifungisha ndoa, leo nakataa ndoa za kishetani. Nampiga huyo mwanamke, nampasua kwa damu ya Yesu, namfyeka, namharibu kwa damu ya mwanakondoo. Hizo pete za uchumba nazipasua, hizo hati miliki zao naziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Au mashahidi wa giza, waganga, wachawi waliokuja kuhudhuria, na wafyeka na wapasua. Amenizuia ndoa, amezuia biashara, leo na kuangamiza, na kuvunja, na kuteketeza, na kupasua na kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Omba hivyo sasa, mtu wa Mungu, omba kwa damu ya mwanakondoo, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Amekuja kufungisha ndoa, leo mpasue. Amekuja kukufunga, leo mharibu kwa damu ya mwanakondoo. Leo ndio siku ya kuachiliwa kwako, leo kwa damu ya mwanakondoo. Aliye mnyonge aseme ni hodari, maana Bwana ni hodari wa vita. Pasua, vunja ndoa za kishetani.
kishetani. Mbona siona tunasema navunja ndoa za kishetani juu ya mtoto wangu, navunja ndoa za kishetani juu yangu, navunja ndoa za kishetani. Hiyo ni miliki kwenye ulimwengu wa roho. Napasua pete za kichawi, napasua hati miliki zao, nateketeza waganga, nateketeza majoka, nateketeza malaika wa giza, na wapasua ule mume wa kishetani, ule mke wa kishetani, na muharibu kwa damu ya mwanakondoo, na kusaga kwa meno ya chuma, na achia moto ikufyeke, na achia moto ikupasue, ikuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Pete za ndoa za kichawi na zisaga, pete za uchumba na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Amenizuia, leo nampasua, amekuja kunizuia, leo namfyeka, amekuja kuleta giza juu yangu, leo nampasua na nuru ya Bwana. Vunja ndoa za kishetani, vunja. Ukivunja ndoa utashangaa, utachumbiwa na utapata mchumba. Ukivunja ndoa utashangaa, utaanza biashara na biashara itakuwa. Ukivunja ndoa utashangaa, lile gari ulikuwa umeniombea sana litatokea. Ukivunja ndoa utashangaa, watoto wako watang'aa. Ukivunja ndoa utashangaa, pia nyota yako itang'aa kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja watoto wa kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya mwanakondoo, na uwezo wa Mungu endelea kuharibu. Vunja ndoa za kishetani na vunja kwa damu ya mwanakondoo. Wamekuja wakafunga uzazi, akakumiliki kwenye ulimwengu roho. Amekuja akakuingizia roho, ukaanza kupenda wanaume, unaanza kutumia kuiba nyota za watu, unaanza kutumia kufunga watu wengine. Leo unavunja, sema navunja ndoa za kishetani, navunja pete za kishetani, navunja magano ya kishetani, navunja hati miliki zao, navunja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Haribu ndoa za kishetani kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu hai. Na wapatia dakika moja, mvunje ndoa. Vunja. Unaomba kwa kujiachilia kwa Mungu, unaomba kwa kumaanisha, unaomba. Ukivunja ndoa leo mume wako atarudi. Ukivunja ndoa aliyekusudiwa kuwa mume wako atarudi. Ukivunja ndoa ile biashara ambayo uliyepanga kupata itakuwa. Ukivunja ndoa ile kitu ambacho Baba unakusudia kukifanya kitakuwa kwa damu ya mwanakondoo. Maana sisi tunasonga kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani walikanyaga mto Shamu wakapita kama nchi kavu. Kwa njia ya imani walivunja ukuta za Yeriko kwa kuzunguka mara 7. Kwa njia ya imani Baraka alishinda majeshi. Kwa njia ya imani Yefta alishinda majeshi. Kwa njia ya imani Samueli alishinda majeshi. Wakazima makali ya magonjwa, wakazima makali ya upanga, wakanyamazisha damu yao, wakanyamazisha ile upanga wa kishetani, wakanyamazia. Vunja ndoa za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Imeandikwa Baba, kwa jina lake tutafukuza pepo wachafu, kwa jina lake tutanena kwa lugha mpya, kwa jina lake tutaekelea magonjwa kwa wagonjwa na watapona. Kwa jina lake Jehova tutaekelea mikono kwa wakoma na watapona. Imeandikwa tunavyo kwa sababu hatuombi. Baba, imeandikwa tuombe chochote kwa jina lake nasi tutapewa. Imeandikwa tubishe nasi tutafunguliwa. Baba, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, navunja kila ndoa ya kishetani aliyoshika watu hawa, na pasua kila giza iliyotengenezwa kwenye ndoa ya kishetani, na katakata pete za kichawi, na katakata maagano ya kishetani, na katakata zile hati miliki, na zifika, na ziangamiza, na zisaka, na ziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Na achilia radi kwenye ulimwengu roho. Na vunja kila ndoa ya kishetani, na pasua kila magano kwenye ndoa ya kishetani aliyemiliki, na kupasua, aliyekuja kuzuia ndoa yake, na kupasua, aliyekuja kumiliki anatumia nyota na kuharibu na kuvunja na kupasua watoto waliopatikana kwenye ulimwengu roho. Na wasaga watoto wa kishetani, na wasaga aliyekuja kumiliki maisha yake, na kupasua aliyekuja kumiliki ndoa yake, na kupasua aliyekuja kutumia nyota akafunga ndoa naye ya kishetani. Na apiga leo, na pasua na haribu kila ngome ya mauti, na vunja kila ndoa ya kishetani, na kiteketeza hicho kiti cha enzi cha mume wa kishetani, na kiteketeza hicho kiti cha enzi. Amemletea magonjwa na kupasua na magonjwa yako, amemletea udhaifu na kupasua na udhaifu wako, amemletea kansa, amemletea kushindwa, ameharibu ndoa. Leo kwa damu ya mwanakondoo nakataa na watu hawa, nakataa kwa damu ya mwanakondoo, nikipiga kamba za wachawi, nikipiga pete za uchumba, nikiteketeza hati miliki zao, nikivunja wale wakuhani wa giza, nikipasua wale witness waliokuja kuhudhuria, na wapiga na upofu, na wapiga kwa damu ya mwanakondoo. Na achilia radi kwenye ulimwengu roho. Na vunja kila ndoa ya kishetani, na vunja kila ndoa ya giza, na pasua. Ewe mke wa kishetani, pasuka vipande. Ewe mchawi uliyemiliki, vunjika vipande. Ewe mkuu wa giza uliyemiliki, pasuka vipande. Enyi wafalme wa giza, na wateketeza kwa jina la Yesu Kristo na uwezo
wa Mungu leo, endelea kuvunja, endelea kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya Bwana juu yako, tena amekutia mafuta kwa damu ya mwanakondoo. Vunja ndoa za kishetani, vunja katika jina la Yesu Kristo. Achilia tanda, achilia radi, achilia ngurumo za radi, maana Bwana anaishi kwenye sifa za wana Israeli. Mungu ni Mungu wa vita Bwana, jina lake ni Yehova. Umeitwa kwa jina lake, wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga farasi na mpanda farasi, kwa wewe utapiga magari na uendeshaji. Vunja ndoa za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua ndoa za giza, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, pasua, vunja, vunja, haribu, haribu. Achilia moto, moto wa damu ya mwanakondoo. Ni nani ametoka Edom? Ni nani ametoka Bosra? Mavazi yake yameng'aa, amepiga adui zake. Mavazi yake yameng'aa, yamejaa damu na sio damu yake. Amewapiga kwa ghadhabu, amewavunja kwa hasira. Ni wewe umetoka Bosra leo, ni wewe unavunja kuzimu, ni wewe unaharibu ndoa za kishetani, ni wewe unavunja maagano ya kishetani, ni wewe. Break all chains of darkness, break all chains of devastation, break kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, pasua, pasua ndoa za kishetani, pasuka, pasuka ndoa zilizokumiliki kwenye ulimwengu roho, pasuka, pasuka maagano, mazindiko, pasua, pasua mizimu, pasua, pasua mashetani wachawi, pasua, pasua. Imeandikwa, usiwache mwanamke mchawi akaishi, damu yake itakaa juu ya kichwa chake. Leo kwa damu ya mwanakondoo, kata ule mchawi aliyekumiliki kwa damu ya mwanakondoo, na kata ule mganga aliyemiliki kwa damu ya mwanakondoo, na vunja ule shetani aliyemiliki kwa damu ya mwanakondoo, na vunja ule mkuu wa ukoo anayetuma mashetani juu yake, ule mchawi, ule devil worshiper anayejaribu kumfunika. Leo nampasua, na vunja kila ndoa ya kishetani, na haribu kila ndoa ya giza, na pasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Pasua, pasua. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, mashetani, majoka, mizimu, mapepo, majini makata, majini mahaba, majini swahilina, walioingia ndani ya watu hao, walio nje ama walio ndani. Leo na waamuru kwa damu ya mwanakondoo, na wafyeka na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, adui hata ile njia aliyokuja nayo mjini atarudi na hiyo njia. Leo na warudisha kwa ile njia aliyokuja nayo, na wapiga njia saba, na wateketeza, na vaa kigao na ngao. Mapepo waliokuja kuingia ndani wakageuka kuwa magonjwa, mashetani waliokuja wakamiliki watu hawa, malaika wa giza waliokuja wakamiliki watu hawa kwenye ulimwengu roho, na wafyeka na waamuru kwa damu ya mwanakondoo, rudi kuzimu, na washusha pande za mwisho za kuzimu, na washusha kwa damu ya mwanakondoo. Naye maana imeandikwa, rapasata, imeandikwa kwa damu ya mwanakondoo tunayaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Leo na washusha pande za mwisho za kuzimu, mashetani waliokuja kufunga ndoa, na washusha pande za mwisho za kuzimu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Lai vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. And kihara you not let, jitakase kwa damu ya Yesu. Ukiendelea kuvunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuvunje laana za ukoo, nataka sasa tuvunje laana za ukoo. Kuna uwezekano umetengenezwa madhabahu kwenye ukoo, ushaharibu madhabahu. Nataka tuvunje kila laana ya ukoo. Kuna watu kwenye familia yao, watu wanakufa kwa magonjwa. Kuna watu kwenye familia yao wamefungwa na umaskini. Kuna watu kwenye familia yao kuna pattern ya watu kuwa walevi. Kuna watu kwenye familia yao hawaolewi. Kuna watu kwenye familia yao wanasoma lakini hawapati kazi. Kuna watu kwenye familia kuna laana za ukoo. Nataka tuvunje kila laana ya ukoo iliyotengenezwa na babu, iliyotengenezwa na nyanya. Kumbuka Biblia imeandikwa tumekombolewa. Hatujakombolewa kwa vitu vinavyoharibika kama dhahabu na fedha, bali tumekombolewa kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, ili tupate kuvuka, tupate kushinda ile mambo ambayo tumepatiliziwa na wazazi wetu. Kumbuka Mungu ni Mungu wa wivu, anawapatilizia wana maovu za baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wale wanichukia. Kuna laana ya kizazi cha 3 kinakufuata wewe kupitia damu. Leo nataka tuvunje kila laana ya ukoo. Nataka tupasue kila mizimu ya ukoo. Kila mizimu ya Kitaita inaongea Kitaita kwa damu ya mwanakondoo. Leo ile lugha yao tutaiharibu kwa damu ya mwanakondoo. Mizimu ya Kindendeule inaongea Kindendeule. Mizimu ya Kizaramo inaongea Kizaramo. Leo kwa damu ya mwanakondoo. Walichinja kafara eti kufe wewe. Walichinja kafara ukoo wote kufe kwenye magonjwa. Nataka tuvunje laana zote za ukoo kwa damu ya mwanakondoo. Unavunjaje sasa? Kama mko tayari sema niko tayari kuvunja laana za ukoo. Niko tayari kuvunja mazindiko ya ukoo. Niko tayari kuvunja covenant za ukoo. Kama uko tayari sema niko tayari kwa damu ya mwanakondoo. Kama Malemba uko tayari sema niko tayari kwa damu ya mwanakondoo. Today I break all
All those agreements. Naona watu wako tayari. Unaombaje sasa? Sema, rudi after me. Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka kwa damu. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Kila laana ya ukoo, laana ya magonjwa, laana ya pombe, laana ya umaskini, naivunja, naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Naipasua pasua. Maana nimepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Leo navunja laana zote za ukoo. Imeandikwa, hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Navunja, nateketeza, napasua kwa damu ya mwanakondoo. Navunja kila laana ya babu, navunja kila laana ya ufukara, navunja kila laana ya kutolewa. Napasua mizimu ya ukoo, nazifunga, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba hivyo, anza kuomba hivyo, anza kuomba hivyo kwa damu ya mwanakondoo. Omba hivyo, usiogope. Omba hivyo kwa damu ya mwanakondoo. Omba hivyo kwa damu ya Yesu. Omba kwa damu ya mwanakondoo. Omba kwa damu ya Yesu. Omba. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa kwa damu ya Yesu. Navunja kila laana ya ukoo. Naharibu kila laana ya giza. Navunja kwa damu ya mwanakondoo. Napasua kwa damu ya Yesu. Navunja kila laana ya kichawi. Navunja kila laana ya babu. Navunja kila laana ya mama. Navunja kila laana ya nyanya. Nakataa kutembea kwenye maagano ya giza. Nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kila laana. Vunja kwa damu ya Yesu. Nawapatia dakika 2 mvunje. Napatia dakika 2 mpasue. Napatia dakika 2 haribu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kila laana ya ukoo. Vunja kila laana, mazindiko ya ukoo. Pasua laana za magonjwa iliyotengenezwa kwa watu ukoo. Haribu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Pasua. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu. Haribu kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, navaa mamlaka Jehova. Imeandikwa, hakuna awezaye kumlaani ambaye umembariki. Baba, navunja, nateketeza madhabahu, nateketeza laana za ukoo. Navunja mazindiko ya ukoo yao, mazindiko ya magonjwa, laana za kushindwa, laana za kukufa, laana za kukosa watoto. Napasua laana za ukoo wao. Naziangamiza leo laana za mababu, nazikatakata. Laana za nyanya nazipasua. Laana za mkuu wao naziharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Nami nashinda laana za ukoo, nazipasua. Maagano za ukoo, agreement of darkness, covenant of darkness za ukoo, naziteketeza, naziangamiza. Ule nyanya ukoo namfunga, ule mzimu ukoo namfunga, ule ukoo, ule babu ukoo namfunga kwa damu ya mwanakondoo. Nampasua, namharibu kwa damu ya mwanakondoo. Nasema pasuka. Nasema vunjika. Laana hiyo naiteketeza. Naachilia damu yenye akili, naachilia damu yenye macho, naachilia damu yenye uweza wa damu ya mwanakondoo. Nateketeza laana za ukoo ya Lisa, nateketeza laana za ukoo ya Feti, nateketeza laana za ukoo ya watu wao. Navunja laana ya magonjwa. Pasuka. Laana kosa mke. Pasuka. Laana ya kizazi cha 3 ama na cha 4 na kiharibu, na kivunja, na kiteketeza. Vunjika. Ule mganga, ule babu ukoo, ule nyanya, ule roho asiye na mwili, na mpasua. Vunjika, mwachie na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia laana, majoka, mashetani, mapepo yaliyetumwa yakamwingia, mapepo ya ukoo, mazindiko na mizimu, naziteketeza. Vunjika, pasuka na kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuvunja kwa damu ya Yesu. Endelea kuharibu laana zote za ukoo. Vunjika laana zote za kushindwa. Pasuka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Vunja hizo laana za damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu. Haribu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Endelea kuvunja. Na upate dakika 2, dakika 1 tu mvunje. Alafu nataka sasa tuanze kumiliki. Maana Biblia inasema, mahali popote utakapokanyaga na wayo ya miguu yako utapamiliki. Kama ni biashara utaanza, biashara utaimiliki. Kama ni ndoa utaanza, ndoa utaimiliki. Kama ni mtaji unataka, mtaji utamiliki. Kama ni mashamba, kama ni biashara, kama ni contract utazimiliki. Maana asema Bwana wa mabwana, yule mkuu wa Israeli hataacha waibike. Ule mkuu wa Israeli hataacha mguu wako usongezwe kwa damu ya mwanakondoo. Vunja laana zote za ukoo, laana za umaskini, laana za magonjwa, laana hizo zilizotengenezwa za ukoo, na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Na zivunja kwa damu ya mwanakondoo. Hata kama unaogopa kushaka, sema navunja laana zote za ukoo, laana za babu, laana za mama, mazindiko, majoka na mizimu, nazifunga, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Maana mimi ni kiumbe huru, mimi ndio mmiliki halali kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Na wapate dakika 1 mvunje. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja.
Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja. Nataka sasa tumiliki utajiri, nataka sasa tumiliki biashara, nataka sasa tumiliki, maana imeandikwa ile siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini ipo jambo ambayo inazuia mpaka wakati itakapoondolewa. The secret power of lawlessness, it's now at work, but there is something that is preventing it until the day that it will be removed. Leo kwa damu ya mwanakondoo kuna siri ya wasi inazuia usimiliki. Leo tutaikamata, tutaivunja, tutaipasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Yule malaika wa giza walishindwa na malaika Mikaeli na malaika zake. Leo sisi tutawashinda malaika wa giza kwa damu ya mwanakondoo. Nateketeza laana za magonjwa kwa damu ya Yesu, nateketeza laana za ufukara kwa damu ya mwanakondoo. Navunja laana iliyotengenezwa juu ya mke wangu na familia yake, na iharibu kwa damu ya mwanakondoo. Laana za kuzuia ndoa na zivunja, laana za kuzuia biashara na ziharibu, laana za ufukara na zifyeka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Endelea kuvunja, endelea kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, haribu kwa damu ya Yesu. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuanze kumiliki. Umekuwa siku mingi umetaka kufungua biashara, lazima umiliki biashara. Umetaka baraka zako zidhirike, leo utapamiliki. Maana Bwana anakuambia mahali popote ambapo utakapokanyaga na waya miguu yako utapamiliki. Yani kuna watu wataanguka. Ule mzee Simeoni alimuona Yesu akamwambia, mtoto huyu ameletwa ili kuinuka kwa wengi na kuanguka kwa wengi. 10,000 wataanguka upande wako wa kulia. Yani kwa habari za kuanguka kuna watu wataanguka, kwa habari za kufadhaika kuna watu watafadhaika, kwa habari za kutahayarika kuna watu watatayarika. 1000 wataanguka mkono wako kushoto, lakini wewe mabaya hatakupata wewe, wala tauni haitakaribia imani mwako. Unashangaa wameanza kuanguka, unadhani next ni wewe. No, wewe sio next. Yani mabaya hayatakupata wewe. Wameanguka 10,000 upande wa kushoto, unashangaa next ni mimi. No. Wewe utainuliwa juu, maana umeitwa kwa jina lake. Kwa damu ya mwanakondoo tutapigana nao, tutavaa kigao na ngao. Maana yule akitia mali pasiri pa Bwana amefichwa kwenye uvuli wa mbawa za Kristo. Kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo tutavunja. Leo tutamiliki biashara, leo tutamiliki kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa kwa njia za imani walimiliki majeshi ya kigeni, walimiliki nchi ambayo wao hawakupanda. Kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Unaombaje sasa? Unasema kwa damu ya Yesu imeandikwa, mahali nitakapokanyaga nitapamiliki. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Namiliki biashara kwa damu ya mwanakondoo, namiliki utajiri kwa damu ya mwanakondoo, namiliki gari, namiliki kazi, namiliki mume kwa damu ya mwanakondoo, namiliki chochote ambacho Baba nitakianza na mikono yangu na kimiliki kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, Baba umebariki kazi ya mikono yangu. Anayezuia na mfyeka, anayezuia na mpasua, anayeleta ubishani na muharibu kwa damu ya mwanakondoo, na mvunja na mteketeza kwa damu ya Yesu, na mpasua. Maana imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia imani mwangu. 10,000 wataanguka upande wa kulia na 1000 wataanguka upande wa kushoto, na waangusha waganga 1000 upande wa kulia. Lazima nimiliki. Na mangusha mashetani upande 1000 upande wa kushoto, na lazima nimiliki. Maana Baba imeandikwa, alindaye halali wala asinzie. Mkuu wa Israeli hatawacha mguu wangu usongezwe. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Leo namiliki nchi, namiliki biashara, namiliki kazi, namiliki mtaji, namiliki ndoa, namiliki kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na kufyeka, ewe mchawi, ewe mkuu wa anga, na kupasua kwa damu ya Yesu, na kuvunja na kuteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Ile biashara nitaimiliki, ile mtaji nitaimiliki. Maana mimi nimebarikiwa kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Namiliki kwa damu ya mwanakondoo. Ile contract nitaimiliki kwa damu ya mwanakondoo. Ile mtaji nitaimiliki kwa damu ya mwanakondoo. Ile gari nitaimiliki kwa damu ya Yesu. Maana Baba imeandikwa, kwa baraka za Yesu Kristo, ingawaje alikuwa tajiri akaishi maisha ya umaskini ili mimi nikuwe tajiri. Leo kwa damu ya mwanakondoo navunja laana zote ya umaskini. Namiliki nchi kwa damu ya mwanakondoo. Namiliki ardhi kwa damu ya mwanakondoo. Namiliki kwa damu ya Yesu. Anza kusema, namiliki biashara, namiliki mtaji, namiliki ndoa, namiliki kwa damu ya mwanakondoo. Navunja anayezuia nisimiliki. Nampasua mganga, nampasua mchawi, namharibu kwa damu ya mwanakondoo. Namfyeka, namteketeza, naachilia moto wa damu. Anayezuia nisimiliki, dondoka vipande. Anayezuia
nisiolewe, pasuka vipande vipande. Leo namiliki kwa damu ya mwanakondoo. Omba na upate dakika 2 mmiliki. Sema namiliki biashara, namiliki ndoa. Madhabahu iliyotengenezwa nisimiliki na isaga saga. Madhabahu iliyotengenezwa nisimiliki biashara na isaga saga. Madhabahu ya ufukara na isaga saga. Madhabahu iliyotengenezwa juu ya mume wangu na ipasua pasua. Madhabahu iliyotengenezwa juu ya mtoto wangu asimiliki na mpasua pasua. Na ipasua kwa damu, na iteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo Mungu le, na upatia dakika 1. Endelea kumiliki sasa. Sema namiliki inchi, namiliki biashara, namiliki kazi kwa damu ya mwanakondoo. Namiliki kwa damu ya Yesu, namiliki kwa damu ya mwanakondoo. Namiliki maana umebarikiwa wewe kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Miliki kwa damu ya Yesu. Miliki, mimi nimemiliki biashara, mimi nimiliki ndoa, mke wangu na familia yake wamemiliki mtaji kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na mfyeka, anayeleta mabishano na mpasua pasua. Mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia imani mwangu. Nasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia imani mwangu. Miliki kwa damu ya mwanakondoo. Miliki kwa damu ya Yesu. Miliki kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo Mungu miliki kwa damu ya Yesu, miliki kwa damu ya mwanakondoo, miliki kwa damu. Leo tunasema na kutenda kwa damu ya mwanakondoo. Tunasema na kutenda kama vile Yesu alivyosema na kutenda kwa damu ya mwanakondoo. Wale wanafunzi wa Yohana Mbatizaji walimfuata Yesu akamuuliza, "Je, wewe ndio Masaya?" Yesu akamwambia, "Angalieni vile vipofu wanavyoona, angalia vile viwete wanavyotembea, angalia vile wagonjwa wanavyopona. Endeni mkamwambie Yohana kwa damu ya mwanakondoo." Maana leo sisi lazima tutasema na itatokea. Lazima tutasema na miliki na tutamiliki. Lazima tutasema kwa jina la Yesu tutamiliki kwa damu ya mwanakondoo. Maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Kwa damu ya mwanakondoo hakuna jina ambalo binadamu umepewa pasipo jina la Yesu. Jina la Yesu ndio ngao yetu, yeye ndio taa ya miguu yetu, yeye ndio mwamba wa wokovu yetu. Kwa damu ya mwanakondoo sema namiliki biashara, namiliki mtaji, namiliki kazi, namiliki kwa damu ya mwanakondoo, namiliki kwa damu ya Yesu. Namiliki anayezuia na kuvunja madhabahu, inayezuia na ipasua pasua madhabahu ya ufukara, na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Na ifika na miliki mtaji, na miliki kazi, na miliki ndoa, na miliki biashara, na miliki pesa, na miliki fedha. Maana nampenda mpendaye, na muombaye kwa bidii atamuona. Na utajiri na heshima ziko naye, na mali inayodumu. Leo lazima umiliki mali inayodumu. Lazima umiliki hazina za gizani, lazima utazimiliki kwa damu ya mwanakondoo. Maana amekutangulia Bwana, amevunja mapigo ya shaba, amekutangulia mtoto wa Mungu, amevunja malango ya chuma, amekutangulia, amekupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumiliki. Sema namiliki ndoa, namiliki pesa, namiliki utajiri usio na huzuni kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu le hai. Miliki kwa damu ya mwanakondoo. Miliki kwa damu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, navaa mamlaka tena, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Angalia Baba, wamekuja na madhabahu ya giza, na wajia kwa damu ya mwanakondoo. Na Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo naamuru watu hawa wamiliki chochote ulichokusudia mioyoni mwao. Naamuru wamiliki biashara, naamuru wamiliki inchi, naamuru wamiliki mtaji, naamuru wamiliki ndoa, naamuru kwa damu ya mwanakondoo. Ile siri ya uasi inayoleta magonjwa juu yao, na ifatua, na ipasua, na isaga saga, na iharibu kwa damu ya mwanakondoo. Na waangusha waganga, na waangusha mashetani wanaozuia wasimiliki. Maana imeandikwa mahali Baba watakapokanyaga na wayo miguu yao watapamiliki. Na angusha waganga 1000 upande wa kulia, na angusha wachawi 1000 upande wa kushoto, na angusha wakuu wa ulimwengu, na angusha wakuu wa nchi, wakuu wa Tanzania wa giza, na waangusha wakuu wa Uganda wa giza, na waangusha wakuu wa Kenya, na waangusha wakuu wa Afrika, na waangusha. Lazima watu hawa watamiliki. Na pasua laana ya udongo, na pasua laana ya bahari, na pasua laana ya maji, na pasua laana ya anga, na ipasua. Leo watamiliki kwa damu ya mwanakondoo. Maana Baba imeandikwa, utawabariki waingiapo, utawabariki watokapo. Kwa rehema za Bwana Yesu alipokuwa msalabani, akavunja laana za Torati ili sisi tupate baraka za Ibrahimu. Leo tunapata baraka za kumiliki, tunapata baraka za kumiliki makanisa, tunapata baraka za kumiliki huduma. Watu hawa wanapata baraka za kumiliki mtaji, za kumiliki biashara, za kumiliki fedha, za kumiliki. Maana imeandikwa, kwa mkono wa kulia wa hekima kuna maisha marefu, na kwa mkono wa kushoto
Kuna hekima kwa damu ya mwanakondoo, na uwezo, kuna mali na maisha marefu. Leo kwa damu ya Yesu wanamiliki maisha marefu. Leo kwa damu ya mwanakondoo wanapata hekima ya mbinguni. Leo kwa damu ya mwanakondoo wanapata mali ulioandalia ya nchi. Leo kwa damu ya mwanakondoo, leo kwa damu wanapata maziwa ya mataifa. Leo kwa damu wanapata mali ya nchi. Kwa damu ya mwanakondoo, fedha na mali ni zako kwa damu ya Yesu Kristo, na uwezo wa Mungu leo wanamiliki. Sema namiliki kwa damu ya Yesu. Namiliki biashara. Sema namiliki pesa. Namiliki mtaji. Namiliki huduma. Sema namiliki kwa damu ya mwanakondoo. Ukisema unamiliki, unasema amen, nimemiliki kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu anza kumiliki kwa damu ya Yesu. Miliki na miliki. Sema namiliki. Mimi namiliki kanisa. Mimi namiliki mtaji. Namiliki gari. Namiliki ndoa. Mke wangu na familia yake wanamiliki biashara. Kalechea namiliki kwa damu ya mwanakondoo. Fete namiliki. Alex namiliki kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu hai. Miliki. Endelea kumiliki. Nataka sasa tuvunje magonjwa ya kutengenezwa kuzimu. Nataka tuvunje mashetani ya maudhaifu kutengeneza kuzimu. Kila chochote ambacho kinatengenezwa kuzimu kitupate sisi, tunataka kukiharibu kwa damu ya mwanakondoo. Upepo wa kichawi tunauvunja, maana Baba imeandikwa katika kitabu cha Ayubu, upepo ukatokea ukapiga ukuta pande 4, moto ukatokea ukachoma kondoo. Leo kwa damu ya mwanakondoo, zile matukio za kishetani nataka tuziharibu. Matukio zote za wachawi nataka tuziharibu. Nataka tusambaratishe kundi la wachawi. Nataka tusambaratishe matukio zote za wachawi. Miliki, endelea kumiliki. Na wapatia key. Nataka tusambaratishe magonjwa kutengenezwa. Nataka tusambaratishe matukio ya kutengenezwa, umaskini wa kutengenezwa. Nataka tuvunje, alafu tusambaratishe ile anga ya wachawi. Alafu tupige ile anga ya waganga. Pasua leo tutapasua. Kama uko tayari kuharibu kuzimu, sema niko tayari kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Matukio yote ya kutengenezwa kwenye ulimwengu roho nazisambaratisha. Matukio zote za kutengenezwa na wachawi nazisambaratisha. Matukio zote za kutengenezwa na waganguzi nazisambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Niko tayari. Unaombaje sasa? Unavaa mamlaka. Unaombaje sasa? Unasema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Matukio zote zilizotengenezwa kuzimu nazisambaratisha. Matukio zote yaliyotengenezwa juu yangu, magonjwa kutengenezwa, umaskini wa kutengenezwa, na usambaratisha na ufika na uharibu kwa damu ya mwanakondoo. Lile kundi la wachawi, ule mshtaki wangu nampasua. Yule mganga namfika na mvunja kwa damu ya mwanakondoo. Alichokiandaa juu yangu na kimpate yeye kwa damu ya mwanakondoo. Aliandaa magonjwa juu yangu na impate yeye kwa damu ya mwanakondoo. Na sambaratisha matukio, maagano yote ya kuzimu na yasambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Na yavunja kwa damu ya Yesu. Anza kuomba hivyo sasa. Anza kuomba hivyo. Nitarudia tena. Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Navunja matukio yote yaliyotengenezwa kuzimu. Na sambaratisha magonjwa yaliyotengenezwa kuzimu. Na sambaratisha udhaifu uliotengenezwa kuzimu. Na tambaratisha ule udhaifu na magonjwa na ufukara uliotengenezwa kuzimu. Na piga lile kundi la magonjwa. Na piga lile kundi la wachawi. Na wapiga kwa damu ya mwanakondoo. Na wasaga kwa damu ya Yesu. Na wavunja kwa damu ya Yesu. Na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuendea kinyume kwenye ulimwengu roho akakutumia mashetani, katika jina la Yesu Kristo na waharibu madevil worshiper kuzimu wanaoendalia mipango ya kishetani. Na wavunja kwa damu. Anza kusambaratisha kwa damu ya Yesu. Anza kusambaratisha matukio za kishetani, matukio za magonjwa, matukio za kuzimu, magonjwa kutengenezwa. Na sambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Na sambaratisha magonjwa, na sambaratisha umaskini, na sambaratisha malaana za kichawi, na zisambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Naona Feta amesema amen. Sambaratisha kwa damu ya Yesu. Sambaratisha kwa damu ya Yesu. Sambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Sambaratisha kwa damu ya Yesu. Sambaratisha kuzimu. Haribu milango ya kuzimu kwa damu ya mwanakondoo. Haribu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba uishie milele Jehova. Baba anavaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa nitamkanyaga mwana nyoka, nitamkanyaga mwana simba. Imeandikwa amepewa mamlaka kanyaga nyoka na ingi na kazi zote za ibilisi. Baba nasambaratisha matukio ya kuzimu. Na isambaratisha magonjwa kutengeneza. Na sambaratisha ule ugonjwa uliotengenezwa kuzimu, umaskini wa kuzimu uliotengenezwa kwenye ulimwengu roho juu ya watu hawa. Na
sambaa, na isambaratisha, na piga ule mshtaki wake, na mpasua ule wakala wa kuzimu aliyepeleka jina lake, na muharibu ule devil worshiper, ule wakala akida wa kuzimu, malaika wa kuzimu, na wapasua, na wafyeka, na waangamiza, na sambaratisha matukio yote ya angani ya giza, na sambaratisha matukio kwenye ulimwengu wa giza, na sambaa, na sambaratisha kwa moto wa damu, na sambaratisha kwa damu Mwanakondoo ule adui aliyepeleka jina lake kuzimu, na mfyeka ule devil worshiper anayetengeneza mafundo kuzimu, analeta magonjwa kutengeneza, analeta udhaifu kutengeneza. Leo nampiga leo, nampasua, naachilia moto wa damu ya Mwanakondoo, naachilia upanga wa Yesu, naachilia rungu, maana neno lako ni moto lao, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia radi kuzimu, napasua maagano ya kishetani, napasua kila covenant ya giza, na sambaratisha mipango ya kuzimu, na sambaratisha mipango inayoenda kinyume na watu wao, mashetani, majoka waliopewa damu wakuja wafanikishe ile njia. Leo nawapiga, na wapasua, na waamuru kwa damu ya Mwanakondoo, back to the sender, manyoka wa kishetani, back to the sender, manyoka waliokuja kumiliki watu wao, na wafyeka masamba, na sambaratisha kwa damu, na sambaratisha kwa damu ya Mwanakondoo, na uwezo wa Mungu. Le napiga malango ya kuzimu, na haribu manyumba ya kuzimu, na piga ule uteo wa kuzimu, na jaa, na kuwa miale moto, na pasua silaha zao, na jaa, na sambaratisha maagano ya kuzimu, back to the sender, back to the sender, by the blood of Jesus, kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu. Ile mishale iliyotuma kwenye bahari na irudisha mali aliyetuma, ile mishale ya magonjwa na irudisha, ile udhaifu uliotuma na urudisha, mashetani wa udhaifu, mashetani wa magonjwa, mashetani wa kutoka kuzimu, na wafyeka, na wapasua, na wapiga na upofu, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Leo kwa damu ya Mwanakondoo, na wapasua kwa damu ya Yesu, na waangamiza kwa damu ya Mwanakondoo. Endelea kuangamiza, endelea kusambaratisha, endelea kuvunja, endelea kupigana nao, endelea kuvunja, endelea kuharibu kwa damu ya Mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Mwanakondoo, haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Mwanakondoo. Vunja, sambaratisha all arrows of darkness, back to the sender, all arrows of diseases, back to the sender, all arrows of devastation, back to the sender, kwa damu ya Mwanakondoo. Vunja kwa damu Yesu, vunja. Hakuna uganga juu ya Yakobo, wala uchawi juu ya Israeli. Pasua, vunja, vije toya, vunja kwa damu ya Mwanakondoo, vunja, haribu kwa damu Yesu, haribu kwa damu ya Mwanakondoo. Pasua kwa damu ya Mwanakondoo. Bwana amesema atakipendua, nacho kitaonekana tena mpaka mwenye haki atakapokuja. In the name of Jesus, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, vunja kwa damu ya Mwanakondoo, maana wewe sio mtumwa, hatapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tumepokea roho ya kufanyika kuwa wana, ambayo kwayo tunalia Baba Father. Leo kwa damu ya Mwanakondoo tumepokea roho ya ujasiri, roho ya upendo usio-tayarika na kuaibika kwa damu ya Mwanakondoo. Vunja, pasua kwa damu Yesu, vunja mashetani, magonjwa kutengenezwa, pasua kwa damu ya Mwanakondoo. Hizo network zao haribu kwa damu ya Mwanakondoo. Mashetani wanaomiliki Kenya na wafyeka kwa damu ya Mwanakondoo. Mashetani wanaomiliki Tanzania na wafyeka, magonjwa kutengeneza na iteketeza kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Mwanakondoo. Vunja. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba, napasua matukio yote ya giza, napasua matukio za kichawi, nasambaratisha lile kundi la wachawi, nasambaratisha lile kundi la wakuu wa giza, nasambaratisha lile magonjwa ya kutengeneza, nasambaratisha wakuu wa giza na wakamata na wafunga, wafalme wa giza na wakamata na wafunga kwa minyororo ya chuma, na teketeza kafara zao, na piga maagano yao waliotengeneza maagano juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo, na wafyeka mashetani, majoka, majini makata, majini wa magonjwa, majini wa udhaifu. Leo na wasambaratisha, na wasambaratisha. Imeandikwa adui atakuja kwa njia moja, atasambaa, atakimbia kwa njia saba. Majoka na wakimbiza njia saba, na amuru malaika wa moto awapasue na waweka kwenye njia ya utelezi. Waganga na waganguzi, today they will wallow on their own vomit. Leo na wapasua na wabingirisha chini, wataaibika na kutahayarika. Leo na wafadhaisha kwa damu ya Mwanakondoo, na wafadhaisha kwa damu ya Mwanakondoo. Hawataona biashara yao tena, hawataona maisha yao. Leo na wapiga na ubuvu wale wachawi waliojipanga kwa silaha zao, na wafika wale waganga waliojipanga kwa silaha zao, na wapasua wale wakuu wa anga, mapasta wa giza, na wafika maakili wa giza, na wapasua kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Mungu le hai.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Maroho za manyoka nazipasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Pasua. Nataka sasa turudishe nyota zetu. Nataka sasa turudishe uweza wetu. Nataka sasa turudishe nguvu zetu. Kuna watu wamefungwa kwenye masanduku ya giza, leo tutaziamuru zipasuke. Kuna watu wamefungiwa kuzimu, leo tutaamuru zipasuke. Kuna watu huko Tanzania lakini aliyekufunga yuko Uganda, leo tutamwamuru kwa msaada wa Bwana achie nyota yako kwa damu ya mwanakondoo. Leo kwa damu nataka tuamuru nyota ije mahali ilipo. Nataka tuamuru leo, ni maombi ya vita. Amechukua nyota anaitumia kwenye ulimwengu roho, leo ataachia kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa mwizi anapokamatwa analeta mara 7. Leo ataleta mara 7, na vyote ambazo vimepatikana nyota yako zitarudi. Kama alipata fedha na nyota yako, ile fedha pia itarudi ikiambatana na nyota yako kwa damu ya mwanakondoo. Leo tutaifuata nyota yako mahali ilipo, kuzimu A, kuzimu B, kuzimu C, tutaifuata kwa damu ya mwanakondoo. Kama amekushika kama msukule, leo atakuachia. Kama amekufunga kama msukule, leo atakuachia. Kama amekufunga kwenye bunge, leo atakuachia. Kama amekufunga chini ya uvungu, leo atakuachia. Ataachia nyota kwa damu ya mwanakondoo. Ataachia kwa damu ya mwanakondoo. Kama amekufunga akili, leo ataachia akili. Kama amekufunga mkono, leo ataachia mkono. Kama amekufunga uzazi, leo ataachia uzazi. Tutamwamuru kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Aliyechukua nyota yangu na mfyeka, na mwamuru aachie kwa damu ya mwanakondoo. Aliyenifunga akili na kuamuru achia kwa damu ya mwanakondoo. Aliyenifunga mguu na kuamuru achia kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mwizi, nimekukamata, leta mara 7. Unaomba hivyo sasa. Ndarudia tena, unasema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Aliyechukua nyota yangu na kufyeka na kuamuru achia. Aliyechukua nyota yangu tena na kupiga na kuamuru achia. Aliyenifunga akili na kufika na kuamuru achia. Rudisha mara 7 kwa damu ya mwanakondoo. Leta mara 7. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Mwamuru achie nyota, mwamuru achie akili, mwamuru achie miguu yako, mwamuru achie kwa damu ya mwanakondoo. Amuru achie. Nataka nione watu na kuamuru achia nyota, na kuamuru achie miguu yangu, na kuamuru achie uzazi wangu. Umenifunga nisizae, na kuamuru achia kwa damu ya mwanakondoo. Na kufunga wewe mchawi, umenifunga nisifikirie. Umenileta ukanifunga kwenye madhabahu ya giza, umenichukua ukanifunga kwenye machupa. Leo na kuamuru achia nyota yangu, achia kwa damu ya mwanakondoo. Achia. In 2 minutes, dakika 2 tu, nataka uambie, nataka uapishe kwa damu ya mwanakondoo. Sema, na kuapisha ewe mwizi uliyeiba nyota, achia kwa damu ya mwanakondoo. Na kufyeka kwa damu ya Yesu, na kuvunja na kuteketeza na kutafuna. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Achia kwa damu ya Yesu. Nataka nione watu wasema achia nyota. Nataka nione watu wakisema achia biashara. Nataka nione watu wakisema achia mtaji. Achia biashara yangu, achia mtaji wangu kwa damu ya mwanakondoo. Pinki Sheri, nataka useme achia kwa damu ya Yesu, na kuamuru achia nyota yangu, na kuamuru achia miguu yangu. Kuna watu wanaishi lakini miguu yako imefungwa kuzimu. Kuna watu wanaishi lakini akili yako imefungwa kuzimu. Ndio maana Biblia inasema ule mkuu wa ulimwengu amepofusha fikira zao wasipate kuamini. Leo kwa damu ya mwanakondoo, sema, na kuapisha achia nyota yangu, na kuapisha achia mtoto wangu, na kuapisha achia miguu yangu, na kuapisha achia matumbo yangu, achia uzazi wangu, achia mke wangu na familia yake. Achia nyota zangu kwa damu ya mwanakondoo. Ewe wakala wa kuzimu na kufika, achia biashara, achia kwa damu ya mwanakondoo. Achia nyota yangu, achia kwa damu ya Yesu. Achia na kupiga na kupasua. Ewe mganguzi na kupasua. Ewe mkuu wa anga na kufika. Ewe mkuu wa maji na kupasua. Anayefanya kazi Marine Kingdom na kupasua. Ewe pastor uliyenifunga na kufika, achia nyota yangu leo, achia biashara yangu leo. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya mwanakondoo. Achia kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Kama kuna yoyote Baba ameshika nyota za watu hawa, kama kuna yoyote mchawi, mganga, wakala wa kuzimu, malaika wa giza, majoka, majini, mashetani, manyoka wa kishetani, leo nawaapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia na wafika wakala wa giza, na wafika
wafyeka ma devil worshiper, na wafyeka wakala wa kuzimu, na wapasua. Achia nyota zao, achia miguu yao, achia mikono yao, achia uzazi wao. Umemfunga asipate watoto, leo nakuapisha kwa jina la Bwana. Achia. Ewe mwizi, nimekukamata. Leta mara 7, leta nyota mara 7. Mali uliyopata na nyota yake, leta mara 7. Magari uliyopata na nyota yake, leta mara 7. Pesa uliyopata na nyota yake, leta mara 7. Achia kwa damu Mwanakondoo, na kufyeka aliyeleta mazingira ya kichawi juu yake, na kupasua aliyekuja kumfunga asipate mtoto, na kupasua aliyekuja kumfunga asipate mtaji, na kufyeka na kusaga na kuharibu na kupasua na kuvunja na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Leo na kufuata uliyejificha kwenye bahari, na kufuata uliyejificha kwenye milima, ukachukua nyota yake na kuona unataharika. Achia nyota yake, achia mikono yake, achia kazi yake, achia ndoa yake, achia kwa damu Mwanakondoo. Nasema nyota njoo, nasema biashara njoo, nasema mtaji njoo, nasema fedha njoo, nasema mali njoo. Ewe mganga masi, na kufika. Ewe mganga ulijipanga kwa silaha zako, na kukanyaga. Ewe devil worshiper, na kukanyaga, na kupasua, na kufika, na kukanyaga, na kuangamiza, na kuvunja, na kusaga kwa meno ya chuma, na kuteketeza kwa moto lao, na kusaga kwa nyundo ya Bwana, na kuponda na fimbo ya shaba, na kuharibu, na kuamuru achia nyota yake ng'ae, na kuamuru achia mikono yake, achia biashara yake, achia miguu yake, achia. Umeleta mashetani yakamfurisha tumbo, umeleta mashetani yakamshika akili, leo na kuapisha kwa damu Mwanakondoo. Achia. Napiga machupa za kichawi, napiga maagano za kiganga, napiga maagano za wakuu wa giza, na pasua aliyefanya kazi bara Hindi, na kufika aliyefanya kazi kwenye mapori, na kupasua aliyeweka maagano kwenye mapango, na kufuata na kuangamiza. Achia kwa damu Mwanakondoo, kama vile Daudi alivyowafuata akawapiga akarudisha vyote, nami nawafuata wakala wa giza, na wafika narudisha nyota zao, na kufuata wakala wa kuzimu, na kupiga narudisha nyota zao. Achia kwa damu Mwanakondoo, na uwezo wa Mungu. Anza kuamuru achie. Anza kuamuru achia kwa damu. Achia nyota yangu, achia biashara yangu, achia watoto wangu, achia ndoa yangu kwa damu Mwanakondoo. Muamuru achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu Mwanakondoo, maana neno la Bwana lina uzima wa leo na ule ujao. Kwa damu Mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Imeandikwa mazoezi ya mwili yanafaa kidogo, lakini utawa unafaa zaidi, maana uko na uzima wa leo na ule ujao. Leo tuko na uzima wa leo na ule ujao. Leo nyota inarudi kwa damu Mwanakondoo. Umetoka mbinguni, nyota yako lazima itakufaidi wewe kwa damu Mwanakondoo. Mbona wanaiba nyota yako? Mbona wanachukua nyota yako? Uteseke kwa magonjwa, akucheleweshe kwenye maisha, akucheleweshe kwenye biashara. Leo nakataa kwa damu Mwanakondoo. Nakataa watu wao wasicheleweshwe. Nakataa kwa damu Mwanakondoo. Nakataa anayekuja kumchelewesha, wakala wazima, wakala wa kuzimu, ule mume aliyetumwa kutoka kuzimu, na kufika malaika aliyekuja kuiba nyota, na kupasua aliyekuja kumfunika, na kufika. Ewe kerubu funikae, hautafunika biashara, na kuteketeza ewe mchawi, na kupasua maagano yako, na yavunja kafara zako, na zitafuna kwa damu Mwanakondoo. Amenijia kwa magonjwa, na mjia kwa jina la Bwana. Amenijia kuiba nyota, na mjia kwa jina la Bwana. Ameyatukana majeshi ya Bwana, leo kwa damu Mwanakondoo. Aliyekuja kumfunga ndoa, aliyekuja kumfunga asipate mtoto, leo na kufyeka, na kata hizo kamba, na kupasua, na zisaga kamba za magonjwa, na zisaga kamba za kushindwa, na zisaga kamba hizo za magonjwa, na ziharibu kwa damu Mwanakondoo. Achia nyota yake kwa damu Mwanakondoo. Achia biashara yake, achia uzazi wake, achia watoto wake, achia familia yake, achia duka yake, achia biashara yake, na kuapisha kwa damu Mwanakondoo. Achia katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Achia kwa damu Mwanakondoo. Amuru achie kwa damu, amuru achie kwa damu Mwanakondoo, amuru achie kwa damu ya Yesu, amuru achie. Na mjua mtu mmoja katika Kristo, inapita miaka 14 iliyopita, alipanda paka wingu la 3, kimwili sijui, kiroho sijui. Hayo ni maneno
ya Paulo alikuwa anaongelea mtu mmoja aliyepasua mpaka mbingu ya 3. So kuna uwezekano kuna mbingu ya pili ambayo inazuia baraka zako. Kuna uwezekano kuna viumbe kwenye ulimwengu roho zinazuia baraka zako. Leo nataka tupasue baraka zako zing'ae, tuharibu hilo wingu, baraka zako zidhirike kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Endelea kumwamuru achie. In 2 minutes sema achia ndoa, achia biashara, achia kazi, achia kwa damu ya mwanakondoo. Ewe joka, ewe babu, ewe nyanya, ewe wakala kuzimu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia. Achia ufahamu kwa damu ya mwanakondoo, achia mkono wangu kwa damu ya Yesu, achia mwili wangu kwa damu ya mwanakondoo, achia nafsi yangu kwa damu ya mwanakondoo, achia uzazi wangu kwa damu ya mwanakondoo, achia ndoa yangu kwa damu ya mwanakondoo, achia mke wangu na familia yake kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa damu ya Yesu, achia mume wangu kwa damu ya Yesu. Unaomba hivyo. Kama ni mume umeshikwa, sema na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo, achia nyota yake, achia nyota ya mtoto, achia nyota ya miguu, achia nyota ya matumbo, achia nyota damu ya mwanakondoo, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Achia nafsi kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya mwanakondoo, na achia. Child of God, karibu. Achia kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuamuru nyota ing'ae, nataka tuamuru biashara ing'ae, maana Mungu anaketisha watu na wafalme, maana Mungu anayasema mambo yajayo ni kama amekwisha kuwako, amekuita kwa jina lako. Leo kama nyota imerudi, lazima ing'ae. Nyota iking'ae, biashara yako itakuwa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Nataka tuamuru lile wingu ambalo linazuia, maana mchana umeenda sana. Tuvue mavazi ya giza, tuvae mavazi ya nuru, maana sisi ndio wapako wa mafuta wa Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru nyota yangu ing'ae kwa damu ya Yesu. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Naamuru nyota yangu ing'ae, naamuru biashara yangu ing'ae, naamuru kwa damu ya mwanakondoo, naamuru nyota yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na kufyeka, anayekuja kufunika nyota na kupasua, anayekuja kufunika biashara na kufyeka, anayekuja kunifunika nisionekane na kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Leo na sasa hivi na kuamuru, dondoka, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Achia kwa jina la Yesu. Achia nyota yangu ing'ae, achia. Naamuru nyota yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru biashara yako ing'ae, anza kuamuru mtoto wako ing'ae, anza kuamuru kazi yako ing'ae, anza kuamuru nyota yako ing'ae, nyumba yako ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Amuru ing'ae kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Amuru ing'ae. Sema nyota yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Naona Kalechi amesema amen. Naona Florence amesema amen. Juzi naona amesema amen. Sema nyota yangu na kuamuru ung'ae kwa damu ya mwanakondoo. Mtoto wangu na kuapisha ung'ae kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru nyota yake ing'ae. Anza kuamuru nyota ing'ae. Sema nyota yangu ing'ae. Tunamaliza in the next 15 minutes. Sema nyota yangu ing'ae kwa damu ya Yesu. Nyota yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Na sema nyota yangu ing'ae kwa damu ya Yesu. Nyota ing'ae kwa damu ya Yesu. Naamuru nyota yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru biashara yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru mtoto wangu ang'ae kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru ang'ae kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba navaa mamlaka Jehova. Nyota za watu hawa zimerudi. Leo naziapisha kwa damu ya mwanakondoo. Naziamuru nyota zao zing'ae. Nyota za biashara zing'ae, nyota za watoto wao zing'ae, nyota za kazi zao zing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na mkamata na mfunga na mfuata na mpiga na mteketeza mchawi anayemwandama na kupasua na madhabahu yake, maana nyota zao zimeng'aa. Mganga aliyesimama kushindana naye na mpasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekaa mkono wake kulia tayari kushindana naye, navua mavazi za magonjwa aliyevisha watu hawa, navua mavazi za udhaifu aliyevisha watu hawa, napasua mavazi za kichawi, napasua mavazi za kushindwa. Naamuru nyota zao zing'aa. Nyota zilizofunikwa zinang'aa kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa Mungu unaketisha watu na wafalme, maana imeandikwa unabadilisha nia za wafalme. Leo kwa damu ya mwanakondoo naamuru nyota yao ng'aa kwa damu ya mwanakondoo. Nyota ya biashara ng'aa, nyota ya mtoto wake ng'aa. Na weka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Na pasua anayekuja kuzuia, na mfyeka huyo wakala wa kuzimu, na mpasua huyo mtu asiye na mwili, na mpasua wakala kutoka shimoni, na mpasua. I send them to the Hades by the blood of Jesus. I send them to the
bottomless pit kwa damu ya mwanakondoo. Na fyeka waganga, na fyeka wachawi, na teketeza kila nguvu itakaye kuzimu inayezuia asing'ae. Na teketeza kila nguvu itakaye kuzimu inayezuia watoto wake. Na teketeza kila nguvu itakaye kuzimu inayezuia nyota yake sing'ae. Na piga miamba za kishetani, na vunja kila ngome ya giza, na vunja kwa damu ya mwanakondoo. Maana nyota yao imeng'aa katika jina la Yesu Kristo. Maana nyota yao imeng'aa kwa damu ya mwanakondoo. Biashara zao zimeng'aa kwa jina la Yesu. Maana watoto wao wameng'aa kwa damu ya mwanakondoo. Maana ndoa yao imeng'aa kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Maana imeandikwa sisi tunaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Sisi ni washindi, zaidi ya washindi katika yule atupendaye, kwa damu ya mwanakondoo. Kwa ajili hiyo mwana wa damu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Sisi ndio wana wa damu, tunavunja kazi za wachawi. Sisi ndio wana wa damu, tunateketeza kazi za wakala wa giza. Sisi ndio wana wa damu, tunateketeza kazi za wakala wa kuzimu. Sisi ndio wana wa damu, tunateketeza kazi za waganga, mizimu ya ukoo na iteketeza, laana za kichawi na zifika, malaika wa giza na wapasua. Maana nyota zao zimeng'aa kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Sema nyota yangu ing'ae kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuweke ulinzi, tukijenga madhabahu ya damu ya Yesu, tukijenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Nataka tujenge madhabahu. Tuko na dakika 13 tumalize. Nataka tujenge madhabahu ya damu ya Yesu. Nataka tujenge. Okay, need prayers. Wairimu omba na sisi usijali, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Maana si kwa uweza wetu bali ni uwezo wa Yesu Kristo. Si kwa uweza wetu bali ni kwa nguvu za damu ya mwanakondoo. Aliye ndani yetu ni mkuu. Na unaombaje sasa? Nataka sasa tujenge madhabahu ya damu ya mwanakondoo, tukiweka ulinzi wa damu ya Yesu, tukiweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema najijenga kwa mwamba ya damu ya mwanakondoo. Najenga biashara yangu kwa mwamba ya damu ya mwanakondoo. Na mjenga mtoto wangu kwa mwamba ya damu ya mwanakondoo. Naika ulinzi wa damu ya Yesu, naika ulinzi wa malaika wa Bwana, naika ulinzi. Atakayenigusa kutoka kuzimu adondoke vipande. Atakayenigusa mchawi apasuke vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuweka ulinzi. Sema naika ulinzi kwa biashara yangu, naika ulinzi kwa pesa zangu, naika ulinzi kwa ndoa yangu, naika ulinzi kwa mke wangu na familia yake, naika ulinzi kwa watoto wangu, naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Najenga madhabahu ya damu ya Yesu, najenga madhabahu ya nguvu, najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Anza kujenga. Sema najijenga kwa madhabahu ya damu ya Yesu. Anza kujijenga, maana kila kitu chako kimerudi. Anza kujijenga kwa damu ya mwanakondoo. Dakika 2 nataka mjijenge. Sema najijenga. Mbona sio unatoka kujijenga? Sema najenga biashara kwa damu ya mwanakondoo, najenga mtoto wangu kwa damu ya mwanakondoo, naika ulinzi wa damu ya Yesu. Najijenga nikiweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Omba hivyo sasa, omba hivyo kwa damu ya mwanakondoo. Omba. Nyumba yangu naijenga kwa damu ya mwanakondoo, naiwekea ulinzi wa damu ya Yesu kwa damu ya mwanakondoo. Naona njamba amejijenga kwa damu Yesu. Jijenge kwa damu ya mwanakondoo, jijenge kwa damu. Niliwaambia leo ni maombi 1 hour 30 minutes. Leo ni maombi ya vita kwa damu ya mwanakondoo. Jijenge kwa damu ya Yesu, jijenge kwa damu ya mwanakondoo. Jijenge. Na jijenga kwa damu ya mwanakondoo, naika ulinzi wa damu ya Yesu. Jijenge kwa damu ya mwanakondoo, naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Jijenge kwa damu ya Yesu, eka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Jijenge, jenga mtoto wako, jenga biashara yako, jenga pesa yako, jenga kila kitu chako kwa damu ya mwanakondoo. Jenga. Maana madhabahu ya Bwana ni madhabahu isiyotingika. Jijenge kwa damu ya mwanakondoo, jijenge kwa damu ya Yesu, jijenge kwa damu ya mwanakondoo. Jijenge kwa damu ya Yesu. Jijenge dakika 1 na wapatia time. Jijenge kwa damu ya Yesu. Jijenge kwa damu ya mwanakondoo. Najenga biashara yangu kwa damu ya mwanakondoo, najenga mke wangu kwa damu ya mwanakondoo, najenga watoto wangu kwa damu ya mwanakondoo, najenga nyumba yangu kwa damu ya mwanakondoo. Najenga kwa damu ya Yesu, jenga kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa jina la Yesu. Na wajenga watu hawa kwa mwamba imara, na wajenga kwa damu ya mwanakondoo. Naweka ulinzi wa damu ya Yesu. Najenga biashara zao, najenga fedha zao, najenga nyumba yao kwa damu ya mwanakondoo. Napiga anayezuia, napasua anayekuja kubomoa ukuta, napasua anayekuja kumgusa kwa magonjwa, napasua anayekuja kumgusa kwa udhaifu, nampasua huyo mganga mkuu wa ukoo wao, wakuu wa anga na wafika. Maana watu hawa wamejengwa kwa damu ya mwanakondoo, wamejengwa kwa mwamba imara. Maana wao ndio mwamba ambayo kala Bwana limejengwa, na milango
milango ya kuzimu haitawafikia. Enyi malango ya magonjwa na wafika. Enyi malango ya umaskini na wapasua. Na weka ulinzi wa damu ya Yesu, na weka ulinzi wa moto, na weka ulinzi wa damu ya Mwanakondoo. Maana Baba, imeandikwa hakuna awezaye kudharau siku ya mambo madogo. Maana walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zerubabeli. Leo Baba, nashika timazi ya damu ya Mwanakondoo, najenga ukuta wa moto, najenga ukuta wa ulinzi juu ya mke wangu na familia yake, najenga ukuta wa ulinzi juu ya watu hawa na watoto wao, juu ya watu hawa na biashara yao, na wajenga kwa mwamba imara, na wajenga kwa damu ya Mwanakondoo, na wajenga katika jina la Yesu Kristo. Naika malaika wa ulinzi awalinde waingiapo, awalinde watokapo. Naika malaika wa ulinzi wawalinde mahali popote wanapoenda, alinde watoto wao, alinde maisha yao, na alinde. Naeka ukingo wa moto, naeka ukingo wa damu ya Mwanakondoo. Nazungusha waya ya umeme kwenye maisha yao, nazungusha waya ya umeme kwenye nyumba zao, nazungusha umeme wa damu ya Mwanakondoo, nikiweka ulinzi, nikiwajenga. Maana watu hawa wameitwa kwa jina lako. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Leo kwa damu ya Mwanakondoo tumeliita jina la Bwana, na wajenga kwa mwamba imara, na wajenga kwa damu ya Mwanakondoo. Na achilia radi ipasue adui anayekuja kuvamia, ipasue ule adui anayekuja na nondo, ipasue ule adui anayekuja kula. Wakuliwa ataliwa, wakutafunwa atatafunwa. Leo wakupigwa amepigwa, auaye kwa upanga amekufa kwa upanga. Nateketeza anayeleta tauni juu ya watu hawa, nateketeza anayeleta umaskini juu ya watu hawa, nateketeza anayekuja kuharibu ndoa zao, nateketeza anayekuja kuwafunga watu hawa, nateketeza. Maana watu hawa wamejengwa kwa mwamba imara wa damu ya Mwanakondoo, wamewekewa ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wamewekewa ulinzi wa damu ya Mwanakondoo. Endelea kuweka ulinzi wa damu ya Mwanakondoo, endelea kuweka ulinzi wa damu ya Yesu, endelea kuweka ulinzi wa damu ya Mwanakondoo, endelea kuweka ulinzi wa damu ya Yesu, ulinzi wa damu ya Mwanakondoo, ulinzi wa damu ya Yesu, ulinzi wa damu ya Mwanakondoo. Sema naika ulinzi kwenye biashara yangu, naika ulinzi kwenye ndoa yangu, naika ulinzi katika kila kitu ambacho nakifanya mimi. Naika ulinzi wa damu ya Mwanakondoo, naika ulinzi kwa mume wangu kwa damu ya Mwanakondoo, kwenye biashara yangu naika ulinzi kwa damu ya Mwanakondoo, kwenye ndoa yangu naika ulinzi kwa damu ya Mwanakondoo, katika kila kitu ninachokifanya naika ulinzi kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Watu hawa wamekuomba Baba, wamekuomba kwa jina lako. Imeandikwa kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Nafsi yetu mimidi Bwana, roho yetu mkumbuke Bwana, maana umetuponya na magonjwa Baba, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu. Na wajenga tena, na wajenga nikiwekea ulinzi wa damu ya Mwanakondoo. Chochote ulichokusudia moyoni mwao, naamuru wakipate baraka za Ibrahimu, naamuru wapate ndoa, wapate biashara, wapate manyumba, wapate magari, wapae juu kama tai kwa damu ya Mwanakondoo. Maana imeandikwa Bwana akamwambia Bwana wangu, keti mkono wako kuume mpaka wakati nitakapoweka adui chini ya miguu. Adui ako chini ya miguu. Leo tunapaa magonjwa sio fungu letu kwa damu ya Mwanakondoo. Nateketeza lile kombe la magonjwa, nateketeza lile kombe la udhaifu, nateketeza yale mafundo ya kichawi, na yapasua yale magano ya kuzimu, na yapasua na yaangamiza kwa damu ya Mwanakondoo. Na haribu kila ngome ya giza, na vunja kila laana ya kishetani, na pasua. Maana hakuna awezaye kumlaani ambaye umembariki. Aliyekuwa kwenye magonjwa leo atapona. Mashetani aliyekuja kumeingia kumfunga uzazi leo naziapisha. Ewe joka uliyetumwa, ewe pepo uliyetumwa, na kupasua na kufika. Ewe mganga na kuharibu, ewe devil worshiper, na kuamuru kwa damu ya Mwanakondoo. Pasuka, achia, pasuka vipande, pasuka. Maana tunaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Adui amekuja kwa njia moja, na wasambaratisha njia saba. Aliyekuja kula mali, na msambaratisha njia saba. Aliyekuja kumfunga, na kusambaratisha njia saba. Ewe Margaret nyoka, na kufika na kupasua. Ewe mganga wa ukoo, na kupasua. Ewe mchawi wa ukoo, na kuharibu. Ewe mganga mkuu wa ukoo, na kufika. Enyi wakuu wa anga, na kuwapasua. Enyi wakuu wa Tanzania wa giza, na wafika. Hamtashika biashara yake, hamtashika ndoa yake, hamtashika. Enyi wakuu wa Kenya waliokuja kumwandama, na kufika. Achia kwa damu ya Mwanakondoo. Achia biashara yake, achia ndoa yake. Majoka, mashetani waliotumwa kutoka kuzimu, mapepo wanaofanya kazi ndani, wanaofanya kazi nje, na wakamata, na wakusanya, na wafunga matita, na watundika
watadhirika, na wapasua waganga, na wapasua na wapiga na upofu kwa damu ya mwanakondoo. Achia watu hawa na wapisha kwa damu ya mwanakondoo. Aliyefungwa anaachiliwa leo, aliyesetwa anaachilia leo, aliye kwenye magereza anaachilia leo. Na apiga walinzi wa magereza ya kichawi, na apiga walinzi wa magereza ya kuzimu. Achia na vunja malango ya kuzimu, na pasua wakuu wa giza. Aliyechukua umbo la nyoka na mpasua, aliyechukua umbo la simba na mpasua, aliyechukua umbo la ng'ombe na mpasua. Leo kwa damu ya mwanakondoo watadhirika kwa umbo zao, na wafadhaisha, napigana nao kwa damu ya mwanakondoo. 10,000 na waangusha upande wa kushoto. Ile mishale ya magonjwa na ikatakata, ile mishale ya kulemewa na ikatakata, ile mishale ya udhaifu na ikatakata, ile mishale iliyotumwa kushika watoto wake na ikata kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu le, endelea kupasua, endelea kuvunja, endelea kuharibu, endelea kuteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Leo roho ya Bwana juu yako, tena amekutia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena. Zile kamba za nafsi vunja, zile kamba kwa damu ya mwanakondoo. Maana umeponywa na magonjwa katika jina la Yesu Kristo, umeponywa na udhaifu katika jina la Yesu Kristo, umeponywa na ufukara katika jina la Yesu Kristo, umeponywa na umaskini katika jina la Yesu Kristo, umeponywa kwa damu ya mwanakondoo. Mungu ni Mungu wa vita, jina lake ni Yehova, katika jina la Yesu Kristo. Na uwezo wa Mungu leo, katika jina la Yesu Kristo, na uwezo wa Mungu aliye hai. Full restoration leo. Amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake. Bwana atayatoa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Kama kuna yoyote awai ambaye mali yake imeshikwa kuzimu, kama kuna yoyote awai ambaye mali yake iko kwenye tumbo la simba, ambaye mali yake iko kwenye tumbo la joka, leo nampasua yule joka aliyemeza mali, nampasua yule shetani aliyemeza mtaji, na mpasua na kuapisha, rudisha nyota yake, na kuapisha, rudisha mali yake. Leo narudisha miaka iliyoliwa na nzige, narudisha miaka iliyoliwa na tunutu, narudisha miaka yote. Aliyebaba, aliyemnyonge amesimama tena, aliyeomba sana amepata tena. Ile mali iliyoibiwa wakati hajapata maarifa, leo naikusanya, nairudisha kwa miliki halali kwa damu ya mwanakondoo. Na pasua tumbo la kuzimu. Bwana akatoa upanga mkubwa tayari kumkatakata Leviathan, ule nyoka kupinduka. Leo namkata ule nyoka kuzimu, na kata mchawi aliyechukua nyota, na kata mganga aliyekuja kumfunga, na mkata ule nyoka aliyemeza mali, na yatoa tumboni mwake, na yatoa kwa damu ya mwanakondoo, na yatoa. Maana saa ni ya ufufuo na uzima. Yesu ndio ufufuo na uzima. Leo nawapisha majoka, achia biashara. Leo nawapisha waganga, achia. Na feka ile anga ya giza, na feka mapori ya giza, na teketeza mapango ya kuzimu, na yateketeza milango ya kuzimu. Wale wakuu wa giza, mabishop wa giza, na wafeka makuhani wa giza, na wapasua waiba nyota, na wapasua wakuu wa ulimwengu wanao shika watu wako, na wafeka na waangamiza. Achia nyota. Leo narudisha vyote vilivyoibiwa, narudisha mtaji, narudisha biashara, narudisha anga yao, narudisha baraka zao, nazirudisha. Ameshikiliwa sana, miaka inaenda na apati. Leo kwa damu ya mwanakondoo, aliyemnyonge atapata kwa damu ya mwanakondoo. Asiye na mtoto atapata, asiye na biashara atapata, aliyetia kwa jina lako atapata. Leo nakata kamba za magonjwa, na kata. Wamejiandaa kwa masilaha za kichawi, wamejiandaa kwa silaha za magonjwa. Leo na wakamata na silaha zao, na wapasua. Maana imeandikwa zile silaha zao, yani kigao na ngao, zitatumika kama kuni kwa muda miaka 7. Leo nateketeza magonjwa, roho za magonjwa naziteketeza, roho za ufukara nazipasua, roho za kushindwa nazipasua. Leo kwa damu ya mwanakondoo, natangaza kuachilia kwao. Kwa damu ya mwanakondoo natangaza nyota kurudi. Kwa damu ya mwanakondoo natangaza watu hao wamejengwa kwa mwamba imara. Natangaza watu hao wamekiwa ulinzi wa damu Yesu. Natangaza full restoration katika jina la Yesu Kristo. Ewe joka wa baharini, achia. Ewe mkuu wa maji, achia. Ewe pasta wa kichawi, achia. Na watenga watu hawa na madhabahu ya giza, na watenga na madhabahu ya kishetani, na watenga na wakuu wa ukoo, na watenga na madhabahu yote ya giza, na watenga kama vile Barnaba alivyotengwa na Bwana kufanya kazi ya Mungu, kama vile Paulo alivyotengwa na Bwana kufanya kazi ya Mungu. Leo biashara zao zimeng'aa kwa damu ya mwanakondoo, na uwezo wa Mungu. Naika ulinzi wa moto, naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Nazungusha waya umeme kwenye nyumba zao, nazungusha waya umeme kwenye biashara zao. Hakuna atakayewaguza katika jina la Yesu Kristo, na uwezo wa Mungu aliye hai. Nimeomba haya machache kwa kuamini. Amen kubwa. Amen. In Jesus' name.